Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Roncliffe Odit. Taarifa yetu kuu usiku huu: Iran yafyatua risasi kwa meli 3 za bidhaa zilizokuwa zinajaribu kuvuka mlango bahari wa Hormuz, huku mazungumzo ya amani yakiendelea kuwa magumu. Takriban meli 3 za mizigo zimeripotiwa kulengwa kwa shambulio la risasi zilipokuwa zikijaribu kupitia mlango bahari wa Hormuz. Haya yanajiri wakati Iran ikiendelea kuweka vikwazo kwenye njia hiyo muhimu. Mamia ya meli za mafuta na meli zingine pamoja na zaidi ya mabaharia 20,000 wamekwama ndani ya maeneo ya Ghuba tangu vita vianze Februari 28. BBC imethibitisha meli mbili, moja inayomilikiwa na Ugiriki na nyingine inayomilikiwa na kampuni yenye makao yake makuu huko UAE, ambazo zimeshambuliwa leo na jeshi la Iran. Hakuna ripoti za majeruhi wala uharibifu mkubwa katika matukio yote. Katika taarifa yao, jeshi la Iran limesema wamezuia meli mbili zilizokuwa zikijaribu kuvuka mlango huo wa Hormuz. Hii inakuja huku Rais wa Marekani Donald Trump akitangaza kuongeza muda wa kusitisha vita, saa chache tu kabla ya makubaliano ya wiki 2 ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Iran kuisha. Katika chapisho kwenye mtandao wa kijamii, Rais Trump amesema usitishaji mapigano utaendelea hadi pale uongozi wa Iran utakapowasilisha pendekezo la pamoja la kukomesha mzozo huo. Ameongeza kuwa vizuizi vya Marekani dhidi ya bandari za Iran vitaendelea hadi mazungumzo yatakapokamilika. Hadi sasa hakuna jibu rasmi kutoka Iran kuhusu muda ulioongezwa na Trump, japo maafisa kadhaa wameonyesha shaka. Mbunge mmoja, Mahmoud Navabian, ambaye alikuwa katika timu ya Tehran kwenye mazungumzo huko Islamabad, amesema kujadiliana na Marekani kulikuwa kuna madhara na hakukuwa na mantiki yoyote. Ifuatayo sasa ni taarifa ya Caroline Davis ikiwasilishwa na Agnes Penda. Muda wa Marekani wa kusitishwa kwa mapigano umeongezwa. Iran inasherehekea. Ukaidi na uchokozi pande zote mbili zinatoa ishara badala ya kuketi katika meza ya mazungumzo. Tuko tayari, jeshi liko tayari na ni la maana sana. Kwa upande mmoja, anauma akipulizia. Hii ni mara ya pili kwa Rais Trump kuongeza muda wa kusitishwa mapigano, akiandika katika mtandao wa kijamii kwamba atafanya hivyo hadi pale viongozi wao na wawakilishi wao watakuwa na pendekezo la pamoja. Kwa hivyo anasema, nimeamrisha jeshi letu kuendelea na kuzuia meli kupita. Kuzuiliwa kwa meli katika bandari ya Iran kuna tatiza juhudi za mazungumzo ya kutafuta makubaliano, inasema Iran. Marekani kuendelea kuweka vizuizi vya meli ni kinyume na makubaliano ya kusitishwa kwa mapigano, na tumewaambiwa kwamba wanafaa kuachilia meli zipite. Tumepokea ishara kuwa wapo tayari kuondoa vizuizi punde tu watakaporuhusu meli kupita. Nadhani kwamba awamu nyingine ya mazungumzo itafanyika Islamabad. Hali ya taharuki inaendelea kushuhudiwa katika mlango bahari wa Hormuz. Vyombo vya habari nchini Iran vimeripoti kuwa Iran imepiga meli 3 na kuziteka 2 zilizokuwa zikitaka kuvuka. Baada ya siku 3 za kusubiri bila Iran kuwasili, baadhi ya vituo vya usalama mjini Islamabad vimeondolewa huku vingine vikisalia. Sasa mwandishi mkuu wa kimataifa wa BBC Lise Doucet ana taarifa ya hivi punde zaidi kutoka ndani ya Iran, na anaripoti kutoka mji wa Tehran kwa masharti kwamba hakuna ripoti zake zitakazotumika kwenye idhaa ya Kiajemi ya BBC. Vizuizi hivi vinatumika kwa mashirika yote ya kimataifa ya vyombo vya habari yanayofanya kazi ndani ya Iran. Mshauri wa mpatanishi mkuu alichapisha kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba kimsingi hii ni mbinu tu ya kujiandaa kwa shambulio la kushtukiza la Marekani. Iran na Marekani zina historia. Kumbuka kwamba duru za awali za mazungumzo mwezi Juni mwaka jana na Februari mwaka huu zilivunjwa na vita vya Marekani dhidi ya Iran. Kwa hivyo wako makini sana hapa. Na tulipokuwa katika Wizara ya Mambo ya Nje jana kabla ya tangazo la kusitisha mapigano kutangazwa, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ismail Baghei aliorodhesha sababu zote zilizowafanya kutohudhuria duru ya pili ya mazungumzo: vizuizi vya jeshi la majini la Marekani kwa bandari zake na kukamatwa kwa moja ya meli zake. Wanaona hizo kama ukiukaji wa makubaliano ya kusitisha mapigano. Lakini Iran pia haitekelezi ahadi zake kwenye mapatano hayo.
ilitakiwa kufungua kabisa mlango bahari wa Hormuz, lakini kilicho wazi sasa ni kwamba Iran haitaondoa vizuizi vyake kwenye bahari hiyo isipokuwa Rais Trump aondoe kizuizi cha majini, na hajatoa ishara yoyote ya hilo. Kwa hivyo pande zote mbili zinazungumza juu ya vita na kudai wako tayari kwa mazungumzo, lakini bado wamekwama. Ripoti hiyo ndio inayotukamilishia taarifa yetu kuu usiku huu.